Karibu tena mteja wetu wa Excel Master TZ. Kama kawaida tunaendelea na kipindi chetu. Leo tunasoma tutorial namba 9, ambapo leo naenda kufundisha jinsi gani ya kuunganisha vitu zaidi ya viwili, vitu zaidi ya kimoja. Kwa mfano, una majina yako, una first name, una second name na surname. Haya majina umeyatenganisha, lakini unataka yatokee kwenye seli moja. Kwa ili uweze kuunganisha majina au vitu tofauti au zaidi, kwa inatakiwa utumie formula inaitwa concatenation. Kuna formula nyingi, lakini nakufundisha formula ambayo ni simple sana wewe kuielewa, ambayo inaitwa concatenation formula. Concatenate kwa lugha ya mahesabu ina maana ni kuunganisha. Kwa hapa unaweka sawa sawa na iko sign, utaweka hapo iko sign, then unaandika concatenate. Ukishaandika tu concatenate tayari hapo unaichagua. Ukishachagua unakuja unapiga tu ile neno lako koma, unapiga hilo la pili ambalo unataka unganishe koma, unapiga la mwisho ili hapa koma. Tukoto ushamaliza hapo unapiga enter. Kwa kama unavyoona, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, tayari nimeshapata muunganiko wa haya majina yangu yote kama unavyoona hapo. Lakini sasa yameungana kabisa, kuna hata nafasi uweze ukajua hapa ni first name iko wapi, second name iko wapi na surname iko wapi. Lazima tuachishe nafasi. Kwa ili tuweze kupata nafasi, unakuja hapa kwenye kila seli unaweka hivi vialama, unaweka vialama hivi hapa, unaweka vialama hivi hapo katika hivi hapo vialama vya funga na fungua semi, alafu unaweka nafasi yako unayotaka hapa, napo unaweka koma. Unakuja tena hapa pembeni unaweka hivyo vialama, then unaweka koma, baadaye unapiga enter. Kwa kama unavyoona hapa tayari, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, hapa tayari nimeshapata nafasi kati ya jina la kwanza, jina la pili na jina la mwisho. Kwa hiyo kinachobaki wewe ni kudrag tu kama kawaida. Ukisha drag basi umemaliza kila kitu. Kwa hapo nitakuwa nimeshapata muunganiko wa jina la kwanza, la pili, la tatu na mwisho. Kwa leo nimekufundisha njia rahisi kabisa kuunganisha vitu viwili au zaidi ya viwili. Kwa ndugu mfuatiliaji, kipindi kijacho karibu tena, tutaenda kufundisha jinsi ya kutumia count formula. Kuna count nyingi sana. Kipindi kijacho tutaenda kujifunza namna kutumia count formula. Karibu tena kwa channel yetu. Tafadhali subscribe, like, share na comment ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea kwenye account yetu ya Excel Master TZ. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel.